aitayo mjina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya upendo. Ambia mwenzako, mwambie unapendeza ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Mwangalie, mwambie unapendeza sana, hata kuona wivu. Haleluya. Haleluya. Mwambie unapendeza sana. Njoo na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya sikukuu ama sherehe ya kumwombea mtumishi Isaac Baruti kuwa pastor. Haleluya. Ndio maana siku ya leo inabidi ni kuombe ufurahi mchina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunaenda sikiliza neno ya msingi ama neno ya kufungua mkutano, kama vile desturi ya ibada yetu ya Bethesda Fellowship Ministries. Tutasoma kitabu cha Wakorintho wa 2 sura 5 mstari wake 17. Kama kama umepata, anaweza tusomea mchina la Yesu Kristo. Wakorintho wa 2 sura ngapi? Sura 5 mstari wa 17. Wakorintho wa 2 sura 5 mstari wa 17. Yes. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Amen. Haleluya. Kwa lugha ya Kiingereza kunasema, so then if anyone is in Christ, that person is part of new creation. The old things have gone away and look, new things have arrived. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ni kusema kama umeokolewa, umeingia ndani ya Kristo. Haleluya. Tuko pamoja hapa mikure kwa leta fuji. Haleluya. Amen. Juu napenda tuelewane mzuri. Haleluya. Amen. Hapa unatuambia kama umeokoka, umeokolewa, unaingia ndani ya Kristo. Pale pale Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Wakati uko ndani ya Kristo, uko kiumbe kipya. Chini ndio kunatuambia ya kale yamepita. Maana kuna maneno ya kale, kuna vile vitu vya zamani tayari vimekwisha pita. Kuna jina ambayo ulikuwa nayo imekwisha futikana. Si ni vile, si ni kweli? Haleluya. Amen. Haleluya. Jamani, so then if anyone in Christ, that person is part of a new creation. The only things have gone away and look, new things have arrived. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathesalonike wa kwanza sura 5:18 ndio unasema kwa kila jambo yote muendelee kumshukuru Mungu. Hallelujah. Ndio maana kila kitu chote tunastahili kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu, na Mungu ndio alipendelea siku ya leo kusema tuipate. Hallelujah. Haleluya. Jikaze tukue pamoja, ingia ndani ya Kristo, tukue kiumbe kipya, tuzaliwe upya. Haleluya. Ndio maana siku ya leo nimependa na nimefurahia sana, kwa sababu ya kale, vile vya zamani vyenye vilikuwa kumzee wetu ishapita. Kwa sasa tuko kiumbe kipya ndani ya Kristo. Haleluya. Kuna jina labda yeye ulikuwa unamjua kwa zamani, lakini kwa sasa yale ya kale yamepita. Haleluya. Kwa sasa tuko kiumbe kipya ndani ya Kristo. Na ndio maana tunawaomba hii safari ya mpya ile tunaenda anja, mtombee Mungu aendelee tuwezesha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa yale machache Mungu awabariki sana. Haleluya. Ile ilikuwa ndio ya kufungua mkutano. Nikikwambia wakati umeingia ndani ya Yesu, labda ni siku za mingi na haujajua Yesu ni nani ndani ya maisha yako, na haujatambua Yesu ni nani, lakini kama umemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umekwisha kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana kwa kuja, na Mungu azidi kwa kuwabariki. Tunafika wakati mzuri ya kuweza karibisha mkutano ama kukaribishana. Acha ni muombe mzee wangu Pastor Baruti kwa kuweza
karibisha mkutano, ni karibu sana na Mungu azidi kuwabariki sana. Haleluya, haleluya, haleluya! Haleluya! Uhuru wa Yesu! Mina wani kama tuko pamoja. Haleluya! Upande huyu, haleluya! Yesu yu! Yesu yu! Shetani wapi? Chini! Ukiona hajasema chini, toka pembeni yake. Bado miti liko wazi, manaki liko sispe. Sindio? Yesu wapi? Juu. Juu. Juu sana. Shetani wapi? Chini. Chini. Chini sana. Nilisema kiwa kimya, utoke pembe yake pole pole. Maana umuhame kabisa. Atakuwa iko suspect. Sindio? Basi bila kupoteza muda, ni muda mzuri wa kwenda kutambulishana. Ama kufahamiana. Majina tusije kwa nakutana barabarani waanze kuita sasa wewe hapana. Kwa hiyo na mbele tupokeane, tutaanza kumpokea yule ambaye amekuwezesha wewe, akaniwezesha kufika muda kama na huyo. Maana wako wengi walitamani muda kama na huyo, lakini haijawezekana. Wengine wamelazwa, wengine wamebadilishwa majina, lakini mimi pamoja na wewe tuko mahali hapa, si kwamba niko wema ama kwa masomo, bali kwa neema ya Bwana. Haleluya, haleluya. Wakati tunakubaliana ni kwa neema ya Bwana. Na kama ni kwa neema yake Mungu, mpigie makofi. Hiyo haijatosha, ongeza tena na vigeregere juu. Amina, amina. Amen. Sawa. Basi tutasimama wote. Kila mtu aliyekuja kwa miguu yake ili tuanze kumpokea nani? Kamanda wa makamanda. Opereta wa maopereta. Tukutani kwa Yesu Kristo ilongo na biso. Amen. Amen. Tafanya hivi. Oko, tupo la maboko na wili kolo. Na tutasema kadu na ukaribisha. Tupo loba tozo ya mba Yesu Kristo. Na roo takatifu. Tupo ya mba Yesu Kristo ilongo na molimo mosato. Moja, mbili, tatu. Boko mbibale misa toke de miso Yesu. Tuna ukaribisha Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Nalijeregere kiwa inyatosha kwa mwana mwana yeliga pamoja kwa kule kule tu. Tikare. Kwa kiko fata. Amen. Basi bila kupoteza muda. Ya Bethsaida. Kama uko hapa mwenyeji wa Bethsaida, utasimama kwa makofi mingi na vigeregere mahali ulipo. Simama, simama kwa makofi na vigeregere. Tuseme nini njia ya watoto? Tokoe misaba ambao nini? Mungu awabariki. Tawazidishie. Amen. Amen. Tutafuata wengine ambao ni wenyeji waliotangulia hii building. Toko ya mbaba mosusu mba. Wanaitwa batu ya Yerusalemu. Babeka ni batu ya Yerusalemu. Lakini wanaishi hapa Arizona. Me bafani awa na Arizona. Wayo watasimama mahali walipo nao kwa makofi. Bana liyosa Yerusalemu wakondesha mwekisa kwa hana mwetu. Haleluya. Acha wengu piga makofi yako. Haleluya. Zambe hapa kona bino. Amen. Amen. Tuna wengine. Tuna bamsusu ambayo ni amekuja na timu yake. Na batu mbele ba yeye na timu na yeye. Ana besoin ya repetition na wewe. Ana besoin ya repetition kufanya mziki. Azora besoin. Yeye ba ni kalamu walizaliwa nazo ni zawadi. Azana toa si ya hata wende kwa mafumu tajiju. Amen. Amen. Atasimama pamoja na timu yake. Akotele melo kwa timu yake. Huku mkipiga makofi na vigeregere. Tukapata makofi na kasi. Haleluya. Acha wewe kupiga makofi. Kwa ajili ya mtende wa Bwana. Hata kiza. Haleluya. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Zambe apango na yo. Unaona pale pembeni. Bomoni pembeni wana.
miaka ukimuuliza yenye anafanya alifanana na miaka yake. Amen. Amen. Alifanana na miaka yake. Wakufuata naye vile vile. Sitaki niseme mingi. Ukihitaji historia utawafuata baadaye. Amen. Lakini kwa kifupi ule kama unjue ndio wanaita Pastor Kiza. Yeye amebeba mikono ya Pastor Kiza. Amen. Amen. Tunaye mwingine anakuanga naye ni kamanda wa ile timu ya watu ya kuzika express. Iko hapa na yeye ni photographer. Anaweza fanya hivi tu. Anapendeza. Amen. Haleluya. Jamani anapendeza, apendeza. Anapendeza. Sawa. Mungu akubariki. Sabe hapa kwa nayo. Nimemuita leo leo asubuhi. Na bega kiende loka kalelo na tombo. Unakosa dakika 30. Akanambia juu yako na kanso yote nakuja kwako. Alobiko na yo na zoya. Na njoo iko hapa. Yeye anatomonia. Mungu wa mbinguni akubariki. Sabe hapa kwa. Na kuzidishie. Maana Paulo alisema na Wakorintho wa kwanza 15 haya ya 58 kwamba tusipozimia moyo kwa kutenda mema tutapokea taji lisiloharibika. Yeah. Ina maana ziko taji za kuharibika. Tusipozimia moyo tutapokea taji za kuharibika. Na Zaburi za 20 anasema kwamba iko tayari kwa kila mmoja haja ya moyo wake kutokana na anavyojitolea. Kwa hiyo endelea kujitoa. Ipo taji iko mbele yako. Amen. Haleluya. Bila kupoteza muda maana mimi sio mhubiri. Tunaenda kwa wale wageni ambao wamekuwa invite. Pona baba ya Nabiso mazuri nafika hapa. Balio invitation to begi bango. Hapana hii upande. E pa no baba stante. Huko na kati oyo. Unaweza kufanya hivi kama ndio mara ya kwanza. Yayo yaliboso kokota hawa kwa. Alikonga mbele. Jamani simwapigie hata makofi kidogo. Yote makofi. Ongeza hata kidogo. Kwa ajili ya Yesu aliyewawezesha kuwa mahali hapa. Amen. Jackie Chinese. Mungu akubariki. Amen. Ni neema kubwa wengine wameenda kwa waganga watengenezwe hivi. Kwa hiyo nabitu shukuru. Sio kama mtashukuru mara ngapi. Mara mingi, mara elfu. Nacheka. Hallelujah. Amen. Naona mbele tuende kwa wengine. Tuna mwingine ambaye atoko taka baba bwana biso tozana. Tuko na mwingine hapa pembeni. Atasimama. Huwa wanamuita Pastor Bishop Reverend Barampunde. Ndio. Afanye mkono hivi. Ah! Simpige kama kwa vitamani. Ah! Amen. Amen. Ikara kwa jina la Yesu. Amen. Tunaye mwingine kule ambaye ni dada tena naye ni mwimbaji. Mdono kwenye maandiko wanaita wa kimataifa. Mama Furaha. Tozana mama na biso azamo yebi. Ni tate usianze kumuonesha macho yenu selfie. Aza tate na biso. Unaanza kutoa macho. Amen. Amen. Atasimama naye afanye vipi? Atakupa akupesa ngoma. Utasikia sauti yake baadaye. Amen. Sawa, tuna mwingine pale pembeni yake, haachanage naye. Na wakati nilisafiri, yeye ndio niliachia kanisa pamoja na mwinjilisti hapa tena mwalimu. Nilikwambia ni mwalimu ule ambaye ameisomea. Hapana mtu anasema mwalimu aliyo na jina lake. Amen. Amen. Hapa tuna walimu wenye anasomea kitabu cha Mwanzo, cha Ufunuo na kitafutia kwa Mwanzo. Huyu ni profesa. Amen. Amen. Atasimama pamoja na madame yake. Tukunyosha kwa kwanza na biso. Supiga na kwa. Amen. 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 Baada ya hao, tukaribisha mwingine mwenye unaona hii timu kanaita sukuma. Yenda anafanya juu nikiendelea bila kumkaribisha tafukuzwa hatao. Hii mdomo unaona ni juu yake. Naye si mwingine ni mama. Mama simama. Baba ya biso. Baba yako na kielekele. Amen. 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 Mimi namtaka mke wangu. Wewe kama utapata wako tajiri. Ule ndo mama. Mama mke wangu, mama ya batoto. Amen. Amen. Tuseme kwa wapi? Tuseme simama hapo. Wengi wanazaka mimi.
Yule naye ni kijana wangu, yeye anahusika na kwaya. Yeye ndo azadirisha ya korale hawa. Mwingine yeye anachimbizana na maveni kuchimbiza kuleta watu. Iko huko nje hajafika. Amen. Mwingine fieta yeye tumeshamwesha huko Florida. Kwa hiyo china mimi sitasema, alishaisema. Na kwa kwa muda tunaenda kwa wengine team. Mimi sitawasema majina yao. Maana si raisi. Kwa nitaomba vice wa protocol ama pastor ya pastor yeye atasimama aje hapa kwa kutelema kwa nguso. Sio hata alikuja nao na kuongoza sabiso watu wao waenda ngo. Maana mimi siwajui hata majina. Ngate na yeye vita makombo na bangoti. Akipanda huko ni kwangu piga makombo. Natambua kwamba taao tukobeta makofi makasi. Karibu sana. Simama basi piga kama kofi yako. Piga makofi makasi. Sasa makofi hayatosha. Amen. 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 Pepa boy, pepa boy, pepa boy. Kwanisha mkono wako hivi. Sana sana. Mungu ni mzuri. Haleluya. Amen. Sasa mwana mke, mimi ni mtoto mdogo. Ninaye na baba. Lakini nimekuja na baba. Mwana ni bosi ya baba. Ni mimi mtoto wa kwanza wa baba. Anaye roho ya Mungu. Akwange na kitu cha kusema. Baba ndiye roho ya Mungu. Lakini baba ndio ataongea elongo na mama. Na pamoja na mama na utaanza na mabuti anga. Na yeye ndio mminisari. Alors, on va présenter. Na huyo ambaye nitamuonesha Eza mkuu ya mkuu anga. Ni yule nitamuonesha kwamba ni mfupa mfupa wangu. Ni nyama ya nyama yangu. Atasimama yeye mke wangu. Amen. Atasimama na mapepe kanisa. Amen. Mususu nafika ni kwa baba. Na alikuja na baba. Mususu nafika ni baba. Amen. Ngine mimi naachia baba. Amen. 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 Sisi mnataka muone saizi au baadaye? Mnataka muone saizi au baadaye? Bolijima muone sikoyo mbi apre. Baadaye. Apre. Sawa. Ndiyo. Basi mimi nimemaliza. Ngai na CDC. Kwa hiyo na chaki pindi. Musimamisi Mungu awabariki. Amen. Tuseme hindi chua mchungaji. Tulobini nipona paste na biso. Zabe hapa mbona yo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nikuwa kipindi ya kukaribisha mkutano. Nazalaki na ebele ya kuyamba iglesi. Kila mtu yeyote kwa heshima zake utunyoso waza awa kama huko hapa soki waza awa kisikia huru mchina na Yesu oza na Yesengo. Hallelujah. Amen. Umekaribishwa mchina na Yesu toyambio na kombe ya Yesu Kristo. Amen. Usikoke hapa na kwa tutupia majuwezi ya hatu ukaribishwa ukiko vima awa ukonoba toyambio te beto yambio na kombe ya Yesu Kristo beto nuingi bino makasi kwa sababu nyumba ambayo yakoke wakeni ndako oyo enzima visitete ile haiko nyumba Eza ndakote. Kwa ukemaliza masiku na upate mgeni makele nyuma iko sispe. So ki ozui mikonwebele ozui mavizite te oyebike oza sispe. Kwa na Yesu asifiwe. Zame akumisama. Hallelujah. Amen. Siwe kitabongo kutu. Tunane imba umba makumi sita ya kukaribisha mkutani. Tuko ozua na nzebo oyo tuko ozua ni mero swasanti ya kukete koya mba. Kwenye uko inge kuomba ushimame tuive. Na esika ozali okotelema. Wakitari akikamate mzuri watu ya kitari kwa bakozwa wango tuimbe ile nyimbo na tunafurahi toko yepa nzengo oyo kwetu zana esengo emakasi. Hallelujah. Amen. Inasema ni heri kuona mtu njiani pa kwenda mbingu. Hallelujah. Amen. Ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbingu. Ezana esengo komona ndeko nayo na kati ya nzela yako kende. Hallelujah. Amen. Acha tuimbe wimbo tukifurahi. Toko yepa nzengo oyo kama utaikala na ungana mifupa ya nguvu ni jokongu shimame. Soki ozobe la teo kotelema. Acha mama tusaidie kwa ile mifupa. Hallelujah. Amen. Oh,
Amen. Haleluya. Salimia mwenzako, umwambie unapendeza sana mwenye nyumba ya Mungu. Mwambie urabiri mwechane mzuri uiteka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuikali kwa furaha ya Mungu. Tovanga na isengo. Haleluya. Bagati para furaha siku ya leo. Amina. Nani wasipili na mkolo nilu? Haleluya. Bagati para furaha kwa siku ya leo. Haleluya. Wasipili na mkolo nilu. Leo ni furaha mingi sana. Leo iza mkolo isengo. Haleluya. Amen. Bila kupoteza muda tunaenda fika wakati ya waimbaji. Ya po. Santo tuwa badong tate. Haleluya. Nimero A tutakaribisha praise and worship team kutoka hapa wa kanisa la Bethsaida Fellowship Ministries. Toba ndana bana ya ndabu oyo. B tutakaribisha waimbaji kutoka Jerusalem Choir. Epito mosenga na baimbaimbi kuhuta na Jerusalem Choir. C tutakaribisha Heaven Voice from Living Faithful Ministry. Haleluya. Oya kusuli siku kukosili sana Heaven. Alafu baada hapo utakaribisha amitie kwa ajili ya kutuimbia epi toko yako evite. Then finally kuna mwimbaji wa kuna mwimbaji make mwiko invite. Haleluya. Tosana moyembe kwa za invite. Yoma tatufungia. Ye wana ndea kwa yako kulotire. Jiwa mingi tuko asikia tuko na hamu ya kumusikiliza. Paske batu imeleba zana posa. Sabi esi ya musiki yako iko na imbia leo jenda musiki yako. Petetre soko yoka na nantene kwa yoka ile. Haleluya. Acha tuchape makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Haleluya. Acha tukaribishe worship team kutoka Bethsaida Fellowship Ministries. Watufungulia na wimbo moja. Jerusalem watatufungulia na wimbo moja. Amen. Yeah.
Naive,
Mama pensa bobo, yanga moko na bikolo we, kana ne kusuma wa,
Nothing but something.
Christian church. If you are really worshiping, you know when to worship God with the song you know. Yes. Somebody, some people, if you don't sing Swahili, you can't worship. That's wrong. When it comes to worship, you can even worship in Zulu. Don't wait for Siripa for you to worship. Can I blow your mind? It is possible to worship the song and not God. Many people, they worship the song. But it is better to worship the God of the song. You don't need to understand the song, but you know God. Yes. I'm just giving an advice. Keep on worshiping God, even when the song you don't know. Because God is God of the song. You know, I'm here. You don't know what I'm going through. But I have chosen to worship God. Not because I have a money in the bank account. I can decide to worship God even when I'm in pain. Because worship will create healing. Worship, oh my God, will make your enemy to start fighting by themselves. It happened in the Bible. When the enemy were coming against Israel, and the king Jehoshaphat, he asked everybody, the choir, to give thanks to the Lord. My Bible says, and all suddenly the enemy, they start killing themselves. When people are saying, thank you, Lord, for your mercy enduring forever. And the enemy, they are killing themselves. Are you someone who said, somebody said, yeah! Wanaenda kugusa muyale uliyowapatia. Na tunashimama ndani ya maandiko ya kwamba kila mmoja atakaye kugusa muyale uliyowapatia anakuja na moyo ya kumi ya sadaka na shukrani. Hautakosa kubariki. Bariki kila mmoja mwenye ataguswa na hiyo neno na akikutolea. Najua utafungua mbingu, utafungua madirisha, utafungua milango za baraka. Na hizo baraka zitamfuatana naye na kizazi chake. Na hata mambo yenye anaweza kuja kuharibu kila kitu anacho utailaani. Asante sababu kwa Mungu umekwisha kusikia maombi katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kukaribisha mama tokende kwa mama Fura. Mbele ya kumkaribisha before welcome to yambaye. So unaanza kuwa na hauna sadaka mumkono lakini uko nayo kusimu. Peut-être soko zana offrande tena maboko me unaweza na telephone unaweza chuliza sije nitatua mbaya pesa siko kusimu usiogope msikusumbue sana. Kwanza nibariki jina la Bwana. Kweli ninasikia furaha kama vile ni hili machozi. Jina la Bwana libariki. Nilitaka kushuhudia juu ya mtumishi wa Mungu. Mimi namuita kaka yangu siku zote. Na ningati Na nisikia kumshukuru Mungu sana. Dona yote kenana na kumi sanzambe. Kama inafikia hii wakati kama na hii. Soki ekoni mgongane ya lelo. Najisikia furaha sana. Na yote semo makasi.
wakati mwingi sana nilikuwa nikimsogelea na zakina tambo na zakina ye koshi na ilikuwa sauti ilidiana ndani yangu asema usimkimbie umsogelee ezaki mumbomo ndanapo Yesu anake nopo kima yete maifoza na yeye mara nyingi nilikuwa namshauria sana kae bele na zakina yeye na ndani kwa pesa hii bakosi nilimshauria sana na nilimuombea sana na na ndanapo pia kokoboni la kona Yesu sahihi kabisa donc trop même nikamwambia Mungu ndanapo Yesu sanzambe umutembelee zaidi zala na ye na ufunge kwa kamba za pendo epi kangai ye na wala asipotee hata siku moja mo abunga hata mko na Bwana kasema kaniambia nzambe pia ye singa kuna kitu kikubwa ndani yake ezana eloko munene sana kati na ye na nilielea kumshauria epi na continue toujours kwa pesa na zaidi nikaanza kumwambia tuombe sana juu ya tamaa yake epi na bandako ye sasa kinao ifoto bonde na bonde nikamwambia afungulie mpaka mwisho ni ataokoka na lodi eno ifoke donto bonde la tuliomba sana juu ya tamaa yake bandako bonde na mimi kwa sababu alikuwa anipatia ufunguo mara nyingi na namwambia epi zamba bandako pesa na ba vision pia na bandako ye sasa kwa kukata ufupi na kushukuru Mungu nimepona mguse na kwa sababu tamaa imefika basi familia yeye mke na watoto wamefika mwasi na ina baba tuliomba sana to bonde la kimingi na jina la Bwana libarikiwe zambe hapa kwa sababu Mungu hakumwacha maskeza na kitu ambacho kiko ndani yake ndio hiki Mungu anaonyesha kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa siku ya leo kwa kazi kubwa ambayo ametenda ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio ya maana, hii ndio lazima. Haleluya, amen. Asante Bwana kwa kazi kubwa ambayo umefunua juu ya mtumishi wako na msala mnene wa Isaya na kati ya jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Sijasikia. Sijasikia. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuacha nasema upende usipende Mungu yuko. Haleluya. Na mimi siita watu wanakaa. Sitaki ndani yako. Esema matunio oyeni kezanga sana kati nayo. Haleluya. Amen. Unakubali kama damu ya Yesu inafanya kazi ndani yako. Ninataka kukuuliza kwa jimbo sahihi. Na ninyi sivona mtu na yuko na. Ninaposema Jesus cover me, unasema under the blood. Haleluya. Amen. Haleluya. Hiyo tu ndio nakuomba. Utasema tu under the blood. Haleluya. Kwa sababu kama niko vizuri niko sahihi. Ni kwa sababu ya damu ya Yesu. So tunadhani na sababu ya zako na matendo. Haleluya. Jesus cover me under the blood. Jesus cover me under the blood. Jesus cover me under the blood. Jesus cover me ziki under the blood. Jesus cover me under the blood. Jesus cover me under the blood.
nyimbo ya kusifu. Haleluya.
Thank you.
Hallelujah!
Kumoni mama wana o ya zanguna na sima Moto akili kwenye maombi Ndone ye makamba kukonde na za moto Nisi kona wana kona wana mkamera Ndengi mozabu wa zomu na minomu Ndiosa Utapewa tarifa badai Amen Naona mwingine hapa naye ni sekretari mkubwa akiongea Kiingereza hamtasikia anaitwa Isaac ni majina yake. Sima ufanye hivi na kama kuchelewa. Pastor Isaac na mama. Haleluya, haleluya. Zamba pamoja na bibi. Hadi watoto wamezaliwa hapa. Baoba zaba oba baba babota ni hao. Haleluya. Amen. Na mke wake anakuwa na tabasamu. Tuna mwingine ambaye ni bosi ambaye wakimbizi wote wamepita kwenye mikono yake. Anaitwa Vitale na atasimama na boli mbele Vitale. Haya si ya za. Tukieta makofi yako jamaa. Acha wingu yako. Yeah, yeye makambo dele. Amen. Amen. Nibashika na kanikiza kwenye baraza ya watu kufunza. Kwa nini vijana wamevaa mapantalo mpaka hapa? Na kwenda kina ofisi na yeye yuko kwenye. Anaingia kwenye timu ya wale watu wanajifunza. Na watu wao mabisa. Fanye nini sawa vijana wana mafuta marangi ama wana pantalo zinaenda hivi? Kwa nini zimekuwa hivi? Basi hatuko kule, huyo ndiye anahusika nayo. Amen. Amen. Namuona mwingine mkurugenzi hapa. Mususu hawa sitamuita pastor sababu nilikuwa nasema sehemu moja nachunga na kanisha pastor naomba karibu pastor mwana anambia na bishop ni baba yako mpaka nikasikia aibu sasa yesi tasema kwani yesi mame tu na ingi atelema apepa amen amen haleluya amen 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 tuna mwingine ambaye tumekuwa tunatumika naye Oyo pento banako sala na nini class moko tunatumika naye tuzo sala na yeye amefanya vacation na mke wake asante na ba na vacation lakini wako hapa siku ya leo msikoli leo sasa hao naye atasimama pamoja na mke wake apenda basi na yeye mke wake iko wapi na sasa ni wapi hivi basi alipepa sawa hiyo imepita anaitwa Pastor Martin mke wake ni mtu kutoka Uberish Haleluya. Naweza kukaa kwa jina la Yesu. Pastor, muda. Nafikiri karibu wote nimewapokea. Je, pastor batonyoso sina amini. Ah, naona mwingine pale ambaye mnaona kichwa changu kinangara kila siku. Na moni mtu mususu soko moni mtu nangaa is a proper shit. Kinangarangara ni yule pale. Esapo na yeye. Je, yule nasi wamefanya hivi? Ah, kwa kiko tele mapona. Amen. Amen. Basi bila kupoteza muda santu tufatande kwa hiyo tutasimama wote isonyoso tokotele kwa heshima kubwa kuna respect ya mkubwa ambaye au ni mtumishi ama ambassador wa Mungu kuna oya benga ni ambassador de Christ na yeye ndiye represent ama mwenyekiti ya mapastere yote hapa Arizona representer ya mapastere yote na ukiingia kwenye Google tasoko kote na kiandika negotiation ama African church soki okomika ka negotiation church ama African church uge African church ushaona jina yake ndio natoka ya kwanza umeona kombo naende mpaka ya Yesu haleluya kanisa yake ndio natoka ya kwanza hapo umeona makanisa za Afrika wote hapa soko mwili baingizi nyoso ya Afrika ya yeye huyu ndio tunaweza kusema ku reception yende ala reception naenda natupokea sie wote hapa yeye ndiye ambaye kibisonyoso hapa sitataja majina ya mapastor wenye unajua na nini tena hata baba wako mapastor wenye unajua ninasema mbele za Mungu meba onyoso boyeti na zani ndio somo ambao ni baafrika baonyoso nasema pastor afrika njoo huyu yeye ye sita
atasema jina yake. Yeye mwenyewe ndiye atajisemea akija hapa. Amen. Maana nikaisema mbaya. Basi nisipoteze muda. Kumbe akipanda huku pamoja na mtafsiri wake. Kumbe kwa heshima kubwa ya Mungu. Upige makofi yako na tunaomba hiyo kipite vizuri. Kitaiti ngoro. Acha Bwana. Biso wetu telemu. Sisi wenyewe tunasimama. Tuza na mobile na simu ya Baba. Tukwe tu biongo tupo. Na hiyo uli kana kuitumisha. Lakini wewe ukotutumikishe. Kumbo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Tupote ile tusomsi. Tunaomba na tunarudi. Amen. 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 Kama gisi mtumishi wa Mungu mchungaji Isaac aliweza kusema. Labinga mina kumbo ya apostle Gil Lolika. Mimi ninaitwa apostle Gil Lolika. Nazamaria. Niko ninaoa. Na mwasi moko. Na mke mmoja. Na bana bebele na wakoko. Na watoto wengi na wanakumu wengi. Aleluya. Amen. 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 Nasaku kamba lingomba yetinga mimi Reconciliation Church of God. Niko naongoza kanisa inaitwa kwa jina ya kanisa ya Reconciliation Church. Niko na visionaire kama kiongozi. Nasana bana huyo tusaku kamba yongo. Kuna watoto wenyewe tunaongoza pamoja. Yango mwoni leo basa kwa kompanyi na ipo na kuya kati nisi. Ndio kwa maana mliweza kuona leo walinisindikiza kwa pamoja nasi. Vitetro sawa wewe ni mama pastor te. Labda huko hapa umjua mama mchungaji. Mama apotre safi. Mama apotre safi. Ligate mana kumbu na Yesu. Wana zali mwasi wa hivi basi ni somo kili. Yeye mwende. Vraiment, la grâce est pour nous débattre ensemble.
Kwa kweli nimepokea neema kutoka kwa Mungu. Parce que papo na ngai lelo pona ordination. Kwa sababu nichaguliwe leo juu ya kumwombea mtumishi wa Mungu. Ah, ezali blague te bien aimé. Sio mchezo wapendwa. Parce que kupona mapona kwa hapo bonde la pona mtu. Kuchaguliwa juu ya kwenda kumwombea mtu. Il faut tout d'abord fin à yo is a symbole de son sang. Inapaswa kwanza maisha yako kwenye kutakaswa mbele ya Mungu. Usa na mtu huyo zaina témoignage malamu de son sang. Sio mtu mwenyewe kuna ushuhuda mzuri. Hallelujah. Amen. Lelo kutoko makati na bisiko. Leo ili tupate kufika nafasi hii. Tuzwa kitani ya kusulula na paser Isaac Kibaruti. Niliweza kupata muda wa kuweza kuongea na mtumishi Baruti. Kusulula kina etango mulai. Tuliweza kuongea naye kwa muda mrefu. Depuis mwa pase tuwade kusulula naye. Tangia mwezi chana tulikuwa naongea naye. Kusulula kipi na mwasi naye. Tuliongea pia na mke wake. Kusulula kina bana naye. Tuliongea pia na watoto wake. Basi bien-aimé. Kwa sababu wapendwa. Uyebi kusali l'ensemble. Unajua kumtumikia Mungu. Isali eloko lisikite. Sio kitu cha mchezo hapana. Tango undimi kusali l'ensemble. Wakati unakubali kumtumikia Mungu. Yango muna kitukuta ni sana mafamili. Ndio maana unaonaka tunaunganisha kama familia. Basi umeona kati na makuple bien-aimé. Kwa sababu unaona ndani ya mandoa. Umeona mubali azali pasteur. Utaona mume ni mchungaji. Memwasi ya rubitenga na za pastel. Lakini mke anasema mimi sio mchungaji, kazi ni ya mchungaji. Ya mungu na ke tusani sababatu. Njoo kwa mana tunatiaka watu pamoja. Kutu tunabango. Ili tuwaulize. Esundini mubali na waza na pastel. Je, unakubali mume wako wakua mchungaji. Asoke ya boni bieneme. Kama nakataa mpendwa. Tuguki kusali ya mungu. Hatuwezi kufanya pana. Pase Biblia zaliko loba. Kwa sababu Biblia yiku nasema. Batumi bale bakuki kutambo na plasi mungu. Watu wawili hawawezi kutembea njia moja. Soki bakuyoka na tena. Kama hawasikilizane. Hallelujah. Amen. Amen. Tufungula na Biblia mbangu kuto kile tanki. Tutafungua mabiblia yetu haraka kwa sababu muda umeenda. Tuko na Genesis. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Esi mwanzo na Biblia Swahili. Nani atanga na Swahili? Azao. Azao. Ah, haleluya. Sois microphone bien aimé. Tokeina. Genèse chapitre 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Premier verset. Mstari wake wa kwanza. Genèse chapitre 12, premier verset jusqu'à 7e verset. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 7. Après on tangira biso sur la Genèse chapitre 17. Baada ya pale tutasoma Mwanzo sura 17 verset 4 à 5. Mstari wa 4 mpaka 5. Tuyo kamtani. Sikilize msomaji. Kuna sema hivi. Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza hadi 7. Basi Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi ambayo nitakuonyesha, na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitakutukuza jina lako, nawe uwe baraka. 3. Na nitawabariki ambao wanakubariki, naye ambaye anakulaani nitamlaani vile vile, na ndani yako jamaa zote na nchi watabarikiwa. Hivi Abrahamu akakwenda sawasawa Bwana alivyomwambia. Loti akakwenda pamoja naye. Na Abrahamu alikuwa na miaka 75 wakati alipotoka katika Harani. Abrahamu akatwaa Sarai mke wake na Loti mwana wa ndugu yake na mali zao zote walizopata na watu waliopata katika Harani. Wakatoka kwenda kwa nchi ya Kanaani, wakaingia nchi ya Kanaani. Abraham akapita katika nchi hata pahali Sekemu kwa mwelo
akamwambia, uzao wako nitawapa nchi hii. Akajenga pale madhabahu kwa Bwana aliyoonekana kwake. Amen. Mais obéissance,
bien-aimé, il va se faire ensemble, bien-aimé. Et quand il a été ensemble, à tout pour la fin. Alléluia. Amen. Tout le monde pour la troisième alliance. Alors, la troisième alliance, c'était avec Noé. Alléluia. Amen. Si vous avez alliance à Noé, bien aimé. Comme on a dit, il y a un homme à Noé. Il y a un homme à Noé. Dans sa côté, la place, on a pour comprendre mon cœur. Mais la bande à Koubine, il est facile de ne pas te connaître. Mais moi, quand on a dit, la qui ne coule sur le monde, ils sont quand on a dit, la quatrième alliance. Alors, une première chose, et qui tu as Noé avait trouvé grâce aux yeux de l'Éternel. Noah, alors, ça peut pas t'aider. Et il avait une recommandation de construire une arche. Troisième chose,
cha tatu. Dieu a confirmé son alliance avec Noé. Mungu aliweza kuhakikisha agano lake pamoja na Noa. Biblia zaliko na sima na masua kutoka masua. Biblia inasema baada ya Noa kuchia gele. Sima na mula kobeta biene mimi. Baada ya mvua kunyesha. Biblia zaliko baka example kwa mula ki. Biblia inasema kama Mungu aliweza kumbariki. Haleluya. Tokea siko na katri na alliance. Tunaenda na agano ya 4. Tuloka kinolenge Biblia za kwa Yesu. Unaweza kusikia jinsi Biblia inatuambia. Biblia zaliko na baka example. Biblia inasema kama Mungu. Tangu nilipo sala alliance na mwana Abraham. Wakati anataka kufanya agano pamoja na Abraham. Biblia zaliko na baka example bien aimé. Biblia inasema kama Mungu. Asema ki Abraham hadi makati na ndao kwa baba yake. Aliombaka Abraham apate kutoka kuondoka nyumbani mwa wazazi wake. Kwa Yesu saki. Sababu gani alimwambia kwa sababu ndugu ya baba na yeye kwa sababu ndani ya nyumba ya wazazi wake ni ya servitude zake ilikuwa ina roho ya utumishi ya Mungu tumbe kwa sala na alliance Mungu ni apate kufanya naye agano desikile kile Mungu anandaka baboti na ilibidi kwanza atoke nyumbani kwa wazazi wake aende nipai sana botini aende sehemu yenye Mungu atakuwa kile mimi roho usalia unitazi upendo leo kwa Marekani sonda zako kwenye bonito na hiyo Mungu ako na kuinua sonda botini na upatu bien aimé atakutuma sehemu yote sonda kwa mema musika Mungu Peut-être on sait comment on a ma camoza mouté. Mais quand on a ça la condiment en place là, yo. Que le sang est au tombeau là, yo. Bible est allé pour le bas. Aïe, Missi, Abraham. Abobi, Bima. Sois passé là, yo. Sois Zéla Kédé. Place on a Isabelle à Bopone là, yo. Mais dis pas, yo, pour coma. Gaï Isabelle à Bopessa, yo. Elo kwa nini zalikati na lecture 1? Nini kutani ya ile usomi? Siki elo kwa niboso mye neme. Manake kitu cha kwanza. Jia demande Abraham de quitter la maison de son père. Mungu alimwomba ya Abraham kutoka nyumbani mwa wazazi yake. Basi akokai kusala na ete. Kwa sababu hangeweza kufika. Na ndako za wake baboti na yeye. Wakati angali ndani ya nyumba yake. Ndio pia mimi na mimi kwa Yesayo. Ila niko na kuambia Mungu. Yule usali pase. Wewe ni mchungaji. Yule usali mwaminike neme. Mungu mwaminifu. Ifoko pima pia neme. Unapaswa uongoke. Ifoko bima kati na masumu. Ifoko binakati na lokuta mene. Oke na mipai zaka zako pone na yo. Ndio kwa mwana zaka kupamu na yo. Haleluya. Pwe ya mibale. Pwenti ya pili. Jemi ya fefe in promesa si submission. Na Mungu akaweza kumuhaitia kwa ajili ya kazi yenye wataenda kufanya. Ya no ayemisa kii. Na pala akamwambia. Abi jefere de toi in grande nation. Eti nitakufanya wewe baba wa mataifa. Et je te bénirai. Na nitakubariki. Je rendrai ton nom grand. Nitafanya jina lako kubwa. Et tu seras une source de bénédiction. Na utakuwa chemchemi ya baraka. Et je bénirai ceux qui te béniront. Nitabariki wenyewe watakubariki. Alors mimi nakupamba na yeye. Eti nitakubariki. Na kupamba na baba nyoso nakupamba. Nitabariki wenyewe watakuwa watakubariki. Passe passer Isaac et Baruti. Kwa sababu mchungaji Isaac Baruti. Si mwanzame kupamba na yeye. Baada ya Mungu kukubariki. Sasa nitaka kupamba na mwasi na yeye. Sana kupambo la bana na yo. Ako pambo la ningoma mbingo yo sakuka. Pase bine de sako lume yango. Si manaiko sana diyo se lomo na yo. Seke zambe atako pesa yo promesi. Manaike mungo mbona kwa iti. Aleluya. Troisième chose. Kitu cha tatu. Dieu a promis aussi une bénédiction à tous ceux qui béniront Abraham. Mungu aliweza tena kuahidia baraka kwa wale watu wote watambariki Abraham. Alobiba onyoso kakopambo la Abraham. Eti watu wote wale watakubariki wewe Abraham. Ngai sombe na kupambo la Mungu. Mimi Mungu nitawabariki. Sili yonde no saliao. Manake wapi sukwa? Ndio soka medisi na yo. Yesu kunaongoza kanisa. Sili watu nyoso kakopambo na yo. Manake watu wote watakubariki. Sanga lobiji ya kupambo la Mungu. Mungu anasema kawabariki. Watu nyoso kakosute. Watu wote watasupport kuzungu. Sombe kakopambo la Mungu. Bato bakosa elongo na yo. Watu watetembe pamoja. Sente sante kupambo na yo. Mungu atawabariki. Pia kupambo na libota na yo. Pia atabariki. Haleluya. Quatrième chose. Kitu cha nne. Abraham bati un hotel. Na Abraham akajenga madhabahu. Ah. Sima nsambe kobeka Abraham kile nini? Baada ya Mungu kumuita Abraham. Sima nakosala ba promesse. Baada ya kumwaahidia kila kitu. Kwenye misa Abraham. Biblia zaliko lobaki Abraham asepelaki. Biblia nasema Abraham aliweza kufanya. Asala ke loko nini abati hotel. Alifanya nini akajenga mazao. Kuna kusepeli sansambi yeye. Pia kufurahisha Mungu. Pasi msara au yosani. Kwa sababu kazi yenyewe. Oyebi ke ndeko pambo la msara ndeko pambo la sambi. Unajua kama
kubariki Mungu. Parce que vous touchez les âmes bien aimées. Kwa sababu umemgusa. Na msala mwenyewe wewe ulio sana. Na kazi kubwa hiyo unafanya. Haleluya. Amen. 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 Na vers na chapitre 17 verset 1 à 8. Na Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza paka 8. Na verset 4 5 au 10. Ine tano anasema nini? Alorimbo. Anasema hivi. Voici mon alliance. Et tu ona agano yangu. Que je fais avec toi. Ili mimi ile mimi ninafanya pamoja na wewe. Tu deviendras à ti deviendra père d'une multitude de nations. Et tu utakuwa baba wa taifa mingi. On ne t'appellera plus Abraham. Hawatakuita Abraham. Mais ton nom sera Abraham. Lakini jina lako litakuwa Abraham. Quand je t'aurai père d'une multitude de nations. Kwa sababu mimi ninakufanya baba wa mataifa mengi. Si mara nyoso bien aimé. Baada ya pale yote. Sasa kwa hiyo sana alliance te. Mungu angeweza kufanya naye agano. Soki a changer et combattre. Bado kubadilisha jina lake. Haleluya. Amen. Ibo so bien aimé. Bele mpendwa. Uzalaika kwa Isaac Baruti. Ulikuwa tu kwa Isaac Baruti. Mais sasa ibo changer pour bonheur. Lakini Mungu anapenda kubadilisha jina lake. Nulika sana kwa Abraham bien aimé. Anaweza kufanya kwa Abraham. Akoka kishombe bien aimé. Et à sa alliance d'Abraham. Parce que comme Abraham, ne vous t'inquiète pas, ma parole n'a rien. Mais nous avons l'ensemble de l'aimé. A minuit 5 qui n'a pas de ma parole n'a rien. Sans de voilà, car ensemble de voilà. Alors, il y a un petit peu de temps pour la hauteur. Il y a un petit peu de temps pour l'alliance de terre. Sans qu'il a changé comme la hauteur. Il y a un petit peu de bien aimé. Nous sommes tous ensemble de bien aimé. Les gens ensemble, bien-aimés, à ce que de changer au Congo. Vous savez que votre fils est Isaac Barut, mais sans que l'on ne peut pas vouloir foutre le rôle à passer. Ce qui change, bien-aimés, à ce que de changer finalement. Sans que de tomber là, le lien à tomber là qui est Abraham, mais sans que bien-aimés, à l'égard d'Abraham, bien-aimés. Ce mot est bien, Abraham. Mais t'as pas changé comme après ce qu'Abraham, cet ensemble bien-aimé, à l'envoi la guillette, la vipère va venir Yahweh, à une hache bien-aimé, à qui a coquette Abraham, toi qui a ligaté Abraham bien-aimé, cet fille ensemble, mon biba, à côté qui a coquette Abraham, et non seulement à qui ensemble à l'obaki. Faisons l'homme à notre image. Si vous allez image en santé, il y a un moment qui semble bien aimé à changer qui comme on a eu. Au lieu de faire Abraham, il y a Abraham à une lettre H. À l'unité, à mon Yahweh, à démontrer à mon Abraham. Passez à l'unité. Alléluia. Nani mon conci. Tous les temps, on a été bien aimé. Nani mon benga, malinga, biba matin. Na benda nite wapenda upande juu. Pasteur Isaac Baruti. Mchungaji Isaac Baruti. Bago matana mwasi. Watapanda juu pamoja na mke wake. Ni sana mwanzo kabili na wasi. Amaji mbia, amikuwe mkoko. Mwana pasako kumata tusakwe kwa yasu nisipu. Kuta l'eglise, kuta l'eglise. Mwangalia mdi yoke mwangalia kanisa. Halelu. Amen. Kereme. Mpenwa. Lelongo zari Abraham. Léo ou Abraham ou Tendo. Sambe, alliance. Mungu ou Abraham ou Tendo. Amen. Bosson a mis son nom pangola. Quand vous êtes ici, vous avez mis quelques questions. Bosson a sambe. Et Bosson a sambe. Mungu ou Tendo, vous avez mis un mot à l'imbé de kwa sababu ni Mungu tu anawajua. Hata misu tusurula kina binu. Hata kama sisi tumeza kuongea na mwe. Mesambe ya hibi binu. Lakini Mungu ndiye anawajua. Na kusema mwe pesa na mwe mikrofon. Na wako mpansiwa mikrofon.
Alléluia. Amen. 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 Tuza la question pour tout le monde. Bakuluba ngoi kusonza. Bataisema mbele ya Mungu. Pe bakuluba ibosona basali nzambi pe ibosona nzambi mbele. Pia wataisema mbele ya watumishi wa Mungu na kwa mkutano mzima. Tukubanda epa ya pastor Isaac Baruti. Tutaanza kwa mchungaji Isaac Baruti. Tuzana kesho kutuna yo. Kuna ulizo ya kutuliza. Pastor Isaac Baruti. Mchungaji Isaac Baruti. Undimi lelo kuzala ordone liboso na nzambe. Unakubaliwa kama leo uombewe mbele ya Mungu. Pe liboso na basali na nzambe. Pia na mbele ya watumishi wa Mungu. Pe liboso na nzambe mulimba. Na pia mbele ya mkutano yote. Soko ndimi. Kama unakubali. Ndika na korepondi. Mjibie. Ndiyo. Amen. Tumete Yesu Kristo na Bwana. Epa ya mama Vumilia Charlotte. Tunapita kwa mama Vumilia Charlotte. Mama Vumilia. Mama Vumilia. Leo telemi liboso na nzambe. Leo umesimama mbele ya Mungu. Utelemi liboso na basali na nzambe. Umesimama mbele ya watumishi wa Mungu. Utelemi liboso na nzambe mupima. Unasimama mbele ya mkutano mzima. Yesu ndimi lelo. Je, unakubali siku ya leo? Utika nyoso. Wacha yote. Bula kusali na nzambe. Na kujua kumtumikia Mungu. Soko ndimi. Nobody was so and so little. Seven men of the town Zima. Hallelujah. Amen. Pastor Isaac. To somebody, you should find it. Was a sermon, was a little more. Azala papia za mungu. Okay, huko na karatasi mikononi mwako. Ukutana ngoni kusoma nasome. Utaweza kusoma mbele ya Mungu. Pia ukutana ngoni kusoma watu nasome. Pia utaisoma mbele ya watumishi wako. Pia kusoma nasome. Na pia na mbele ya mkutano mzima. Tanga ya mtu yuko. Soma tuisikie. Tutasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi Isaac Baruti. Sema nguvu. Kwa Isaac Baruti. Mimi Isaac Baruti. Nakubali wito wa Mungu. J'accepte l'appel de Dieu. Katika huduma. Dans le ministère. Ya uchungaji. Dans le ministère pastoral. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Avec l'aide du Saint-Esprit. Najitoa. Je me donne, je me sacrifie. Kumutumikia kila mahali. Lui servir partout. Kwa kulitii neno lake huku en obéissant sa parole nikiheshimu et respecter mafundisho yenye uzima kwa ushirikiano na huduma na karama zingine ndani ya kanisa. Haleluya. Alubi boso na eglise. Anasema mbele ya kanisa. Alubi alubi boso na nsombe. Lakini anasema mbele ya Mungu. Peli boso na basali na nsombe. Pia na mbele ya watumishi wa Mungu. Tokee pa ya mama Vumilia. Tunaenda kwa mama Vumilia. Mama Vumilia, Vumilia Charlotte. Mama Vumilia Charlotte. Tumoyoka yeye ya kuluma. Tutamsikia na yeye atasema. Soki animali ya solo. Kama anakubali kwa kweli. Tula na mama kulubaya. Tumusikia nae. Mimi Vumilia Charlotte. Mwa Vumilia Charlotte. Nakubali wito wa Mungu. J'accepte l'appel de Dieu. Katika huduma ya mchungaji. O ministère pastoral. Kwa msaada wa Mungu Mtakatifu. Avec l'aide du Saint-Esprit. Je m'engage à le servir partout
partout dans l'obéissance de sa parole. En respectant ma fondation yenye uzima kwa kuheshimu shirikisha. En respectant la sainte doctrine, kushirikiana, cela en collaboration na huduma ya huduma na karama avec d'autres ministères et dons. Au sein de l'Église. Amen. Tu veux dire les paroles. Alléluia. Kama mchungaji na kombo na Yesu, kwa jina la Yesu.
kutika ite nsoma. Acha Mungu mafuta na mwili msoma. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Yesu pana likuru naye. Imwangike juu yake. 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 Na kumbo na Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu pana likuru na familia. Imwangike kwa ajili ya jamaa yake. Yesu pana likuru na mwasi naye. Imwangike juu ya mke wake. Yesu pana likuru na bana naye. Itembee ndani ya watu. Na kumbo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pastor Isaac. Mchungaji Isaac. Oke de musika. Utaenda mbali. Sanda memo musika. Mungu akubebe mbali. Sanda memo partout. Mungu akubebe sehemu yote. Donege Bible za likolo. Kisi Biblia iko na sehemu. Ale partout le monde. Eti nendeni ulimwengu. Et prêchez la bonne nouvelle. Na mhubiri habari njema. Sanda memo musika. Mungu akubebe mbali. Amemona Europe. Mungu akubebe Europe. Amemona Australia. Mungu akubebe Australia. Amemona Congo. Mungu akubebe Congo. Amemona Afrika mbili. Mungu akubebe Afrika mbili. Amemona Japan. Akubebe Japan. Amemona France. Akubebe France. Amemona Belgique. Akubebe Belgique. Amemona Nairobi. Akubebe Nairobi. Amemona Kigali. Akubebe Kigali. Amemona partout. Akubebe sehemu yote. Na kombo na Yesu. Kwa jina la Yesu. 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 Eloko moke kutelemela wote. Kuna kitu kitakuzuia. Wewe non seconde ngana kutelemela. Yeyote atapenda kukuzuia. Ikuya na kombo na Yesu. Yanguke kwa jina la Yesu Kristo. Wewe non seconde kukubundisha. Ile yote atakukumbanisha. Bakuya na kombo na Yesu. Yanguke kwa jina la Yesu. Tika ite zanga telemisa. Acha Mungu akusimamisha. Tika ite zanga tambula na Yesu. Acha Mungu atembee pamoja na wewe. Mafuta na mzambe supa na niko na Yesu. Maloba nyoso kolo bakati na yo. Eza na benediction. Iko ya kubariki. Pa onoso makosana na yo. Sande pambo na bango. Mungu awabariki. Lode ensonga pambo la Abraham. Yesu Mungu anaweza kubariki. Kupanda lelo. Kuanzia leo. Kupanda lelo. Kuanzia leo. Kombo na echange. Kombo na yo echange. Jina lako limebadilika. Kombo na yo echange. Jina lako limebadilika. Kombo na yo echange. Jina lako limebadilika. Tomeni yo pastor Isaac Baruti. Tomeni yo pastor Isaac Baruti. O nom puissant de Jésus. O nom puissant de Jésus. O nom puissant de Jésus. Mon qui dit mon bimbeye bahé. Renommé na yeke de mosika. Même batou bazan Afrique. Ata watu wako Afrika. Oyo nano bamoni yote. Wale bado bachaku. Bayo kasango na yo. Wasikie habari yako. Donc renommé na yo. Kama wasikie kutawala kwako. Renommé na yo. Wasikie habari yako. Yeke de mosika. Iende mbali. Na kombo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Nyoso kosimba na maboko na yo. Yeye atashika mikono yako. Pambo na makoro te pai na sambe. Ibarikiwa kutoka kwa Mungu. Pambo na makoro na yo. Ibariki miguu yako. Ibai nyoso konyata. Sehemu yote utakayo. Epesa mela kona yo. Pambo urithi kwa kombo na Yesu Kristo. Ba porte fungwa ma. Milango zifungwa. Lola ifungwa ma. Mbingu ifungwa. Ba zela ifungwa ma. Na kombo na Yesu. Sanda pangola. Mungu akubariki. Ni sera chekati nayo. Mungu abariki utuma na tena ni wako. Ni zako kamba. Kanisa huko naongoza. Eke ni musika. Yende mbali. O nom puissant de Jésus. Jina la Yesu Kristo. Sanda tindele oba tu. Mungu akutumie watu. Sanda tindele oba nation. Mungu akutumie mataifa. Nyoso ya mokili. Yote baya kati na iglise na yo. Na kompo na Yesu Kristo. Zambe etilize yo. Uye na zambe kati na yo. Na kompo na Yesu Kristo. Bando kibaki mayo. Bando kibaki mayo. Bando mabebaki mayo. Bando mabebaki mayo. Na kompo na Yesu Kristo. Paso zani na zambe. Kwa sababu pamoja na Mungu. Kolo tolobi mensi. Wana tunasema asante. Tolobi mensi. Tunasema asante Bwana. Tolobi mensi. Tunasema asante Bwana. Tupamboni tunetoi. Tunakubariki na tunakuinua. Na kombo na Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kombo na Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tupande ni tuzoksi. Tunaomba na tunasema. Amen. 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 Yote na Yesu na Mungu. Hallelujah. Baba na kombo na Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Atiki mwana unasema mambo. Akabidhi mtoto wa mikononi mwako. Nazila ya baba na yeye. Kupitia baba yake. Tipeja zwa grace. Atapa tute na neema. Akombie na sema mambo. Namficha chini ya mkono wako. Atungisie na nguvu yako. Jaza na nguvu yako. Tika mwana wa utungu na yeye. Acha mtoto mwinue. Aza na sutie kati na msalo pesi baba na yeye. Apate akwe msaada kwa kazi umefanya baba yake. Amen. Son de Jesus. Kwa jina la Yesu. Bando kibaza na makuki tena. Bado si hapo atakuwa na uwezo. Ili mu mapenzi na nguvu za Mungu. Atakuwa mbaya hata kwa na uwezo kwa chini yake. Tika mwili mwana sawa. Acha roho ya Mungu. Mafuta na sabe za Mungu. Na kombo na Yesu. Kwa jina la Yesu. Na zingio na moto na sabe. Afunika moto.
nzinge na moto na sasa. Kufunika mu moto wa Mungu. Zambe apambe. Mungu akubariki. Zambe amemafina usika. Mungu abebe maisha yako. Apesa yo ministeri kati ni Yesu. Apatie huduma ndani ya kanisa. Na kumbu na Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe ile tuzo. Tunaomba na tunasema. Amen. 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 Tobe teli Yesu maboko bien. Ministère mais avancé. Il est au moyen qu'on soit bien venu. Et ça, c'est la Bible. Et vous n'avez pas Bible. Solution yonce. Solution yonce. Peut-être pas problème et au Kigoya. Parce que quand il y a un ministère, vous avez un dernier autour. Les aliments ils étaient bien. Haïko Chézo. Les aliments ils étaient bien. On a pas vu des enfants. Pour qui me le paye dans mon tout. Après, on a qui me l'a mon adam. Qui me l'a quand il y a Bible. Qui me l'a Bible. Parce que yonce, c'est ça. Vous avez un autre pour d'année. Bible et Oyo. Les à la référence. Il faut y avoir un peu de temps. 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 Il faut y avoir abondance soit mis dans la Bible. Coutelle dans la Bible. Sans bien parler. On va parler qui. À Congo de Jésus. Amen. Pasteur Isaac Baruti. Chokaji Isaac Baruti. Topé sur ses Paul. On en fait à Lama. Il y a ordination. Il y a beaucoup Bariki à Kugombea. Où ils allient. Référence. Et t'as pas kiangalio. Et pour vendre la mi. Et t'as pu y autaka pour te tirer au tani. Sogi nanda kunayo. Anda ni numba mako. Tona biro nayo. Wala mu office yako. Tamo yon soko mone ya. Wakati yo tu takwa na yonu. Musa mukani sandati ya nilo. Takwa na kumbuka siku ya leo. Sini certificate yo. Manaki icheti. Ezali kado yo uti na iglesia reconciliation. Iku zawadi inatoka kwenye kanisa ya reconciliation. Tupe siku na ordination. Tuna kupatia kwa ajili ya kukubariki. Tika zambi na lula mpamu. Ache Mungu wa mbingu wa kubariki. Zambi na lula amona. Mungu wa mbingu wa kuone. Zambi na lula memamusika. Mungu wa mbingu wa kubebe mbali. Na kumbu na Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tupe Je suis un peu plus de temps. Kuna msala huyu mzamba sali kwa namba. Kwa ajili ya kazi yenyewe Mungu anafanya kwa ajili ya utumishi wake. Tungo la Mungu. Ina mkono juu. Bandana kwa bonde la sasa. Nasa kwa Mungu. Bonde la bien. Omba mpendwa. Ye bisasa. Mwambie Mungu. Bonde la bien. Omba omba. Omba. Haleluya, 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 haleluya. Yesu inakubariki Bwana majeshi. Majira kama haya jioni Bwana miujiza. Ninasema asante mara tena kwa siku ya leo. Mfarume juu ya farume zote. Ninakuimini Baba kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Kwa ajili ya wateule wako Masia. Uweza kuwaalika magharibi ya leo. Uwe kwenye area kamara hii. Bwana majeshi. Acha waliokuja kwenye mkumbo kamanda wapita kwenye dakika hii ya mwisho uende kukumbana pamoja nao walio na matatizo kubali nao tumbonde nizuchi sabe dormimasi Mungu tunasema asante pamoja nao tunakubariki Mungu basi ni usuri kwa sababu yote imepita vizuri merci pour la butumbu la basani asante kwa ajili ya kuinua watumishi wako merci pour la kupamulia
l'église. Asante kwa ajili ya kubariki kanisa. Merci pour la bénédiction. Asante kwa ajili ya kubariki. Ulimu msa kia Abraham. Yesu leza kumwambia Abraham. Uye msi pase Isaac Baruti. Nimwambia mchungaji Isaac Baruti. Merci pour la kufungula ma porte. Asante kwa ajili ya kufungula milango. Tika ite ensemble na Lord. Acha Mungu wa mbingu. Upambo la église. Ubariki kanisa mzima. Église oyaza kukamba. Kanisa yenye kunaongoza. Upambo la masomo. Ibarikiwe Mungu. Sima na celebration oyo. Baada ya sherehe. Mema église oyo nsomme. Mema ikanisa Mungu. Eza la référence monene kati na Phoenix. Iko kiangalio kubwa ndani. Eza la référence monene kati na Rizo. Iko kiangalio kubwa ndani. Kumbo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Na yeye utiklare pour l'église. Yes, as if you were.